I'm Joseph KYEOP Beneficiary. We are the future of this nation. Sasa na deal na kuweka matanks, kuweka pipes, generators, zile pumps, machine hizo naweka. Sasa kufunga pipe running, kila kitu pia naweka. Tuseme total plumber, juu hata digester za maji ya kuuza pia nafanya. Already unajenga uchumi. Haijalishi unachofanya, kujikimu kimaisha ni jukumu lako. Mi KYEOP imenisaidia kwa sababu mi nilikuwa tu hooked from street baada wazazi wangu kufa nini. Nimehusika kwa zile vitu mbaya mbaya. Nimekuwa mjamaa mbaya yani. Wajamaa hata sijakuwa mentor kwa village nini. Wale wajamaa walikuwa ni kwa example mbaya kwa village. Kutambua vijana, kuinua vijana, kuendeleza tujitokeze kwa wingi, tutambulike. Mi kuingia KYEOP ilitokea tu mambo na internet, na nikapata vacancy kwa internet. Kulikuwa na vacancy government, ilikuwa kuna vacancy ya vijana, ndio nikai-apply online. Na ilikuwa ni mambo na randomization na nikapenya. Baada ya kufunzwa namna ya kuishi na binadamu, hiyo ilikuwa ni LST. Baada ya LST pia wakaniambia kando na kuwa train, unaweza kuwa your own boss. Sasa hivi naweza fanya business pia, kando ni hustle pia. Joseph sio mbaya kwa kushika vitu na kuwa more active. Secondly, mtu mtulivu and understanding, and then ni mtu anapenda kujua sana, kwa hivyo kila kitu anakuwa active, na ninampendea kuwa nikimwonyesha kitu leo aturudi kesho. KYEOP in another way ni branch poa. I hope itaendelea, isikuwe labda ni sisi tu cycle 1 ni better, kama kuna ingine pia ni sawa. 90. Asante KYEOP. Haijalishi unachofanya, kujikimu kimaisha ni jukumu lako. Mradi unajenga uchumi.